Hello, mkubwa. Namna gani? Nzuri sana mambo. Poa poa. Leo sasa? Eh. Utanipepa. Leo umeamua uingie hata ulisi. Leo tunaenda sasa kabisa na wewe. Umeingia tu hivyo kimalenge. By the way, hii gari? Eh. Lakini ina jina la Subaru kweli? Subaru na gari yangu sinaingiliana wapi? Na Mercedes. Mercedes? Mm. Kwani mimi ni wa safari rally ama hapa umekuja competition? Hii finance bill wewe unaona ngaji. Finance umekuja kwa gari yangu na mambo ya president na watu wake. So unajua taxes. Tax ni sawa. Mm. Sasa acha nikuambie. Hata hii gari walikutax ngapi? Tax gani? Mm. Wewe sasa niacha nikuambie. Mm. Tunakuwekea tax. Acha hivyo unaendanga ukipanda tu gari za watu. Utatembea mguu kwa leo. Unasema gari za watu. Sasa wewe bozo unaanza maneno yako. Eh? Si unipepe bwana twende. Acha maneno. Nakubeba wewe unaenda wapi? Hapo Q6. Q6, so umeamua leo ukuja uingia kwa gari yangu, oh mara Subaru, oh mara Mercedes, kwa gari yangu. Hii ni ile gari nilisikia inatoka moshi kwa mteremko. Jesus of Nazareth. Ati moshi wapi? Kwa mteremko, nasikia inachomanga sijui flux. Wewe iko wapi yako yenye itoi moshi? Nasikia hata nduthi bala, hii na jina yako. Mi sijui watu, amnanga andabu. Kazi. So unaingia kwa gari ya, wewe uko na nduthi? No, nakuuliza uko na nduthi? Nduthi yangu ni sport bike. Sport bike. Mm. Iko wapi sahi? 1000cc. Iko wapi sahi? Si ilipika mguu. So umeshindwa kununulia nduthi mguu, mguu ya 2000, alafu unakuja hapa kwa gari yangu kuniuliza kama inaweza ni shida nini? Hii iliweza kuenda safari nani ukweli? Gani? Hii ya Naivasha. Ulisikia mimi ninaendanga safari rally. Na ni nini unaongea kwa gari yangu? Tunasikia inahema kwa barabara hii. Inahema, hebu shuka kwenda unaniuliza. Gari. Hii inahema kwa barabara wetu. Shida ya watu kwa ni nini? Mungu yangu. What's the issue with people? Eh? Wewe umekuja na maufara zako kuniuliza kama inaweza nduthi ama iwezi. What nonsense could be that? Ah. Hatu unaniuliza kama inaweza nduthi.